Ugandan lifestyle mkutu kwetu sinzi ndo kubanga tukuweleza mikono jange mwini mtia mwibale nyo kubanga mtu kubelela Uganda wakupa comments za mwini wana mwemu nyingi na wadai la haula mwe mwagane mnyingi na kandigazi za msago wadagi chichicho yeah? Anyway chida ganti mamu following by the way ndi msa nyufunyo kurecho bagala nyono kusinga mweche mroza mwini mtia tulisposa vederina hotel wale kawanda Nedanga mbao kupangkutusa kubi inovyo na venda. Mwebele kusubscribe inga. Kakati, katuanikileke edhi mutabani wa fono. Senyonyo Patrick. Gwemwagale nyo. Gwemwita Fresh Kid. Fresh Kid Uganda. Patrick ono. Shoe jense mbio kulaba ko. Yabade wali kunabaga wa Sand Beach. Nduzanga watu ongoza amatu. Uyakupide ndo ongo. Najilo kutabalabish. It was very great for him. Kati, chiguwe, as of now. Ezonga ze, ne mzadewe, tatawe mwami Paulo. Tezinaba kugwa, maroja. Nchane gulu, wabela bali yao, wali mkutusumbua. Nenga tata, alimedeko kusonga za ukweda angatamula ni mutabaniwe, kubanga bagenda buliwamu. Juzi, ya labi wake mtukula, edanga tata kuwali. Mwabade kunabaga wa Sand Beach, ya tata ya badeko. Kakati, manager Francis ya bade yechanze muko, nga hori la pressure mwitile deko ya gara asulewa mwini mungu nungu kumanejinga Fresh Kid. Na ye, Na abirooza akonduza ngo muzadde yade yabada mbudufu abivuddeko agenda iye bidala iranga ateka teka kusigning omuyimbi omulala amuteke mu Texas zine songa za Fresh Kid abenga azivuddemo kubanga azifuse stress factor jari bwatyo nabirooza naroza kusenteze naroza kumtaba neno jamu je omayo tuke kiseranga it's not all about money nga it is passion ochitegera kwa wabanga manager atandika ne Fresh Kid ngo mauli afundike nga watu gama anti ya mufunanga bono ufuno omuntu omiyambe okitegera omanyono music industry eno eringa zara abazanya zara mukimanyi zanya myo zara kati zara mumanyi zara kuba ku riskinga music industry eno okwata omuyimbi nga tomanyi oba aliba oba taliba you know yeye mbere abantu nga bashiba bayise balutalo ebisele bisinga little bit nkukubira mukale katochi katono abayimbi bana ebisele bisinga tebafuna nnyo mu music wawe at first because abata manchi dako ajia desperate ni mamu saininga kati manager na risking a citizen ateka mba jefu chua chibakula kati you know uruvanyuma wala bidonga chikuteyo ya kwata kana kanobambi na akateka mu nga tamani kinds of ukensonga na abeda blessed no more na abeda blessed within 2 months ni wafuna hit sendeza venizima nga zukozeche zifuteyo na uruvanyuma yade chance na agamba wae kanzileo mkambi yangi ntelezo mwanono Atobu taba wange winzo kute chitoneche. Kwa katichava kusente, bafukandu za baru gana tata na mwana. Ida Fresh Kid wambuza. Ani favorite wambula mubu. Nkakasa manager Francis ya soka. Tata na loka jolu vanyima. Ochite gira. Kwa ya mfude chali. Mnichimu. Puli denda kukumbela jibatambu. Wanga lida mna ye. Tewali chakola kubecho. Tata. Binu wa manga vya mwere dua. Tata ya gamba inoba no mwana we. Matika. Wababa genda wababa genda wa. Echo machi manya. Tata ba mwade chifo. Mumodoka ya wish. Maine mudoka jwa tambulila mwish yeo. Jibavuga. Fresh ya Fresh Kid. Ya manager. Nekati ya fuga timu yona. Mwish. Jwa tambulila mamwade mwe chifo mwatula. Mwisha ino genda. Chichisoka. Mwade chifo mwish. Ade chila ino genda buli show. Jibaba genzeko. Okuyimba. Elane guru ya wade kusand beach. Tata ya badeo kwa kiba wadinge jindu wa chikuma. Butali runo. Sendezo kustage. Tata ya galazi kunganye. Tata ya gama nti ye omwana kafuso wakabi ya vude mbuavu. Ero mbuavu buno mbuavu weso njide dara. That's why. Nye minimuje tachaji kula chi. Tachaji kula ko. As I thought. Nti episode of singer. Kababere fabari mu media. Media industry no teri munyo sente. That is the fact. Babozi wafete watu wa sente. Oshitegi razili yao. Nye media industry ekuwa platform. Okusoro kufuna sente. Ino kuli la kebi ebi dada. Katata ngejo funyo omwana. Alina H20. Wali wadoko iso mwano yo, nozimba saluni yo. Nozimba pedikiwa center, manikiwa center. Nova mkisiga chute kiso mkabaketi. Nukula pala, Fresh Kid Beauty pala. Nkukakasa, abantu bandi badeva jia because of Fresh Kid. Yeah, tatu uli wali kubachi ducho. Nola damu kuzunga nga mizozi, utambuli na kumwano. Chitegea, saji omukuru bakula ogendo olebe ito mwana. You know, it's very bad in tikati. Oli mtu swazanga abazadde. Faba ina abana. Of course, nange nyine omwana. Faba ina abana. Oli mtu swaza. Tata at any cost. Oboli mwavu chenka. Nati.
you have to provide for your kid. Owa mnyo demazi, nenga mazi go kozechi. Google isi, omuzade, jeshitegizo beri omuzade. At any cost, oyino beri okulomchi. Neka tisawa zino, limugeza kutula gembe ranti. Ateka tigwe dependent ku fresh kid. Singo ba demzei, kwa fresh kid. Ngokadi, yonatu chantocha inabusovozi. We would agree with you. Ntikale, omwana wali, you have a right, omwana okula vidida. Which is okay. Neka kati, ucha inamanyo, ucha solo kwimbe, ucha solo tambula. This boy is a young boy. Chimenya na mateka, you know. Mwani bado kanya bukanya. Ni management. Nuta damu. Diwedi bata nika kuo gira kuo. There are so many artists habari yeyo. Haba ina batata bawe. Nenga tusuwa na mula bako. Ojite gira. Tusuwa na mula kuo wantua nangu mimi agenze kuyimba. Then why you? Ojite gira things of that kind. Bilo tuwa kutusuwa za buswaza. Sibi ronji. Tata webe lidemu. Nenga yeche chochi ya sazeo. Wabu late fresh kid ye. Na asala ho. Na kuoru yimba. Mutata we. Ngake ya kupiroli minister akabambi. Kakati kano, kafuru midi mtata. Sawe na kame hangena kwa droppinga, kwa droppinga, tuja kaisa wanaofi kwa Uganda lifestyle, duwenga tukabatu usako, mpola mpola mstyle, ojitegira. So that is the case. Katusabe, akaimba ka fresh kid, kamtusu zoba kabwe, jivuaga logena. Kwa mnei tushimaini techokuluwa njisache mimua, mimua jejako zesa. Okutusu zoba kabwe. Hidane, norimo la bambi, yali spark of the war, wakati wene minister. Ogeno kananga minister, achinyu senenge fresh kid okusuma cha asoma, aine chila tata to mwana bafune time practicing na gamba webe lidem onizo wakala sene nyingi nita kulachi nita zifuna nja kuno nja kumama nyumie kuna yengu umuzadi one on one nga siwi niyo kunanka ni bichipi nga wenda wetu wanyumia na 14k I'll talk to mom tulabe chichi exactly chili wo wain tato nwana namu jana muzibu wakufuna anyway nkola ne Edgar Wycliffe sali